Eh, mnamishe gani leo? Mimi nipo tu kwa kweli. Mimi labda naweza nikatoka jioni hivi. Lakini sina uhakika. Okay guys, najua tunakwepa ili swala kuliongelea lakini nadhani sasa hivi inabidi tufanye kikao. Tena serious kuhusu swala la kodi jamani. Na mwenye nyumba tayari ameshatoa notice. Sweet akuaje. Sema Brenda jamani, hebu jitahidi nienda uende tena kwa huyo baba commit naye. Please. No, Hana. We are done with that shit. Sasa hivi it's real talk guys. Hatuwezi kuendelea kuisha ya maisha. Hatu ya afford. Zamu ya Brenda bwana. Jamani, sikuna mkate huko nilinunua. We Brenda, si unajua mimi mkate sipendagi jamani. Na sina sasa hiyo hela ya kununua kitu kingine. Nadhani nitaula mwenyewe tu. Itabidi tu. Maana jana hata sikushiba. Nyo, wewe ukate chakula. Najua lazima utakula. Wadada wa mjini damaye wanatafuta maisha. Mabinti wa mjini damaye wanasaka pesa online. Kwa hiyo, sasa kodi vipi? He? Jamani. Sisubiri sasa zishuke. Wewe ndio kwa tumekaa mezani, tumeshaanza na mambo ya kodi. Msubiri kwanza tunywe chai, tuzishuke kwenye makoromeo. Kwa chai gani nae? Hii mikate? Ha! Dharau hizo. Wewe lini umeweka mkate hapa mezani? Hmm? Na anajisaulisha tu. Jana huyu nimetoka kumsave. Okay, sorry. Brenda. Milioni 4. Unaitumiaje kwa siku? Yani unayemaliza milioni 4 kwa siku. How come? Hakunipa milioni 4 jamani. Angenipa hivyo si mpaka sasa hivi ningekuwa nimembeba. Alinipa tu milioni 1. Milioni 4 ni makusanyo ya mwezi, sio siku. Alafu tulikubaliana kutafuta kazi. Mbona nyinyi mko hapa? Mimi sasa kuna kitu nasikilizia. Ila naona kama kinaanza kuniingizia hela hivi. Sasa huo muda wa kusikilizia ndo hatuna. Na wewe? Mimi hapa. Naona kama nataka kuanza muziki. Mimi nataka kufanya muziki. Music. Yeah. Music. Unatania, right? No. Emusikia yapa. Twende chini. Ding, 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 ding. Twende juju. Ding, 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 ding. Ding, ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Mwionaje. Mimi unakuona mzuri sana kwenye kudance, lakini sio music. Tafuta hela. Hey, dawe. Hey, ita sana. Zuri.
Hana. Rafiki yangu, I'll be very honest. Even unajua ushaanza kuzeeka. It's not a very good idea kuanza a new career. Utanikumbuka. Na wewe hiyo kazi inaokufanya upate hivyo viela viela sasa hivi kazi gani? It's not your business. It will be. Gauni la Brenda umelianua kabla hajakauka. Maembe yenyewe yanaiva bila kupikwa. News. Alafu jana nilikutag Insta kwenye meme. Sijakuwa na jina lako. Nimekwambia nibadilisha jina. Hana, na nimebadilisha jina kwa sababu ya ujinga wako. Sasa hivi mimi niko focus na maisha. Ninafuatilia maisha yangu tu. Niko nimenyoka. Too bad. Alafu wewe na Anzi mmekuwa my best siku hizi. Yaani mna chat kila saa. Very very close. Niko unanionea wivu. Kama unaona wivu basi na wewe mfanye awe best yako. Oh, maybe you can date him or something. At least na wewe unaweza kuanza kuwa mwanamke. Finally. Wadada wa mjini jama ye wanatafuta maisha, mabinti wa mjini jama ye.